Leo usiku ndani ya Mambo TV Swahili. Naomba ukumbuke, ikiwa utamsumbua Pragya tena au kama hautomweka katika hali ya furaha, basi na mimi bibi yako sintokuwa na furaha vile vile. Pragya, kuna jambo nataka niongee na wewe. Unadhani kile kilichotokea kimetosha? Wala msitaki kuzungumza kuhusu hayo kabisa. Sudesh, tafadhali, sitaki kuongea kuhusu hili jambo. Haijalishi kwa chochote kile, sitaweza kukuacha peke yako. Mimi bado rafiki yako. Leo hii kwa ajili yako, bibi maongea na mimi kwa namna hii. Hili natamani kamata. Kaka, tulia. Unajua kabisa kwamba hatutapata kitu tukimdhuru. Mara tu nitakapomnyongelea mbali, matatizo yote yatakuwa yamekwisha. Kumkum Bagia, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 2 kamili usiku ndani ya Mambo TV Swahili.